pesa kwenye simu ili kifurushi chako kisiishe kwa haraka. Zima auto updates kwenye application zako. Nenda settings kisha disable updates. Hii itasaidia application kutokuji update na kudhibiti MB zako. Mara tu unapomaliza kuperuzi au kutumia ukurasa wote wa internet, hakikisha umeufunga kwa kufuata utaratibu. Application kama Facebook, Instagram, LinkedIn na nyinginezo zinahitaji kuingiza taarifa zako, yani kulogin, ili uweze kutumia. Hakikisha baada ya kumaliza kutumia, umelog out ili kutokuruhusu kuendelea kutumia internet yako. Hakikisha application zilizoko kwenye simu yako unazitumia. Kwani kama una application nyingi bila kuzitumia, zinaweza kutumia internet yako bila wewe kujua.